Hello, Metropolis viewers. My name is Karen. Welcome to Nairobi in Kenya. According to the Kenyan law, murder carries a mandatory death sentence. However, the last time that this sentence was enforced was in 1987. So most of those convicted of murder end up in death row. I'm standing right before the gates of Langata Women Maximum Prison. And in here, we are going to meet Teresia Wanjiko, who's been in jail for the last 15 years. The first 8 she spent on death row, and the other 15 on life imprisonment. Mi naitwa Teresia Wanjiko Kariuki na nimekaa hapa Langata miaka 23. Nishiko na 22 January. Nishiko kwa makosa ya manda. Na hiyo manda ilifanyika kwa boma yangu. Alikuwa kijana wa miaka ngapi? Niko na miaka 20. Kunyongwa alikuwa amenyongwa. Na kamba. Sasa tukaendelea na kesi, sasa kufika siku ya judgment. Kuenda judgment na kusikia mimi nimefungwa kodemu. Teresia is not alone. Her closest friend Esther Wanjiri is 80 years old and has been in prison for murder for the last 17 years. Nilileto hapa ni makosa ya manda ya boma yangu ya fuana yangu fuana yangu alikuwa alikuwa anataka kulala na watoto yake na nani yake anasa. Sasa tukakaa tena akashika hiyo mtoto tena na si kusema hiyo polisi mimi niliulizo ngasema hapana mimi nilimuua lakini si kusema hiyo kitendo ya kushika mtoto ni aifu sana ukisema sasa nikuitikia nilitikia ngasema ni mimi nilimuua ngasikua hiyo wandugu sawa. Hiyo mtoto akaulizo. Kaulizo waboi. Ni ukweli? Ndio. Ya kwanza baba yangu alilala na mimi. Sasa gabia mamu. Ya pili tena alilala na mimi. Gabia mamu. Mimi kukuja kujiuliza. Hiyo maneno uliita wadugu zangu. Uliwaita umambie nini? Sasa ni kutoa alitoa hiyo kisu. Na mimi gasikuwa sturu. Gamukonga. Kwa guka sini mimi nilisikuwa hiyo kisu. Gamutuga na hiyo. Masikujua file ni na mutuga. Sasa. Kama maranga pili. Nilituga hivyo gatoa. Nilituga hivyo gatoa. Gamuasa hapo. Sijui ni maragavi. Sijui ni marabili. Sijui ni maratatu. Hivyo. Tukapelekwa polisi. Naye akapelekwa hospitali. Akapelekwa hospitali. Aliongezwa damu akaisha. Akapelekwa hapo. Hii kitendo. Sitakagi kuongea sana kwa sababu ningeongea sana ninakumbuka huko. Ninakumbuka hiyo mambo na ninasikia mbaya. Zile siku niliingia jela niliona maisha yangu imeharibika. Sasa nikajua sasa watoto yangu wasomi na ni kweli wa kusoma. Walikuwa study 2, study 3, study 4. Ule mkubwa alikuwa study 8 wa kuendelea na masomo. Sema chache. Siku hiyo mtu akioa akiua ilikuwa kitu mkubwa sana. Tunapata jina gani? Kwa jagikuwa kodemu. Nilileta kodemu. Kutoka kodemu siku ile tunini tulipatia siku moja msamaha ni kipaki tulipelekwa pande hii ya life jera si wali mzuri
najuta kabisa. Najuta hata zaidi naomba naambia Mungu, unisamee ile makosa ninajua na ile sijui, Mungu nisamee. Hata hiyo mwenye kukufa na baba msamaha. Hata kama nilikosea huko kijana, Mungu anisamee. Natubu na tubu, natubu kila kosa yote. Hii ndio shamba yetu. Ndio tunavandaga hii mbogo naona, lakini inakuwa mzuri sana ni kwa maana dha iko jua. Hata tunavandaga hata spinach. Sasa tujavanda spinach kwa jia jua. Hata nyanya tunavandaga. Sasa sasa jua limeleta chini, lakini tunamwagiaga maji asubuhi. Na nyinyi kwa nini mmevaa blue na wengine wamevaa black na white? Sisi tumevaa blue kwa vile tumereform. Tujavanya makosa jela. Kama ni kustimizia madam akisema fanya hivi unafanya. Kama ni kukaa na wafungwa mnakaa mwafungwa mzuri na wafungwa mvigani. Kama ni hivi tutakikani jera. Kama ni simu, kama ni vitu vingine ile itakikani jera. Tujawahi siko na kitu kama hiyo. Sasa hapa ndio unakaa? Karibuni. Asante. Tuko na watoto wangapi? Watano. Na uliingia hapo wakiwa na miaka ngapi? Ule mdogo nilimuacha na miaka 7. Huyo kwanza alichukuliwa na dada yangu ndiye alisomea huko. Sasa siku hiyo aliletwa hapa sikumjua. Kwa maana sasa alisiaiko mkubwa sasa. Kwa maana nilikaa mpaka nikasikia sasa hata watoto siwajui. Hata nikijaribu kutafuta picha ya mtoto yangu nikikuji. Hata nisahau kama mtu alikuwa anaitwa mami. Nikisikia mami nikasikia ni kitu kama sijawahi. Mpaka kesho asubuhi saa moja. Tukivugia saa moja, tunavugulia saa moja tena asubuhi. Kweli. Mtoke. Mea. Mafiripi ine, kamustari ka ine, msoma baka 5, 6. Furahini katika fuana, siku sote. Kwa kuokoka, ni kitu mzuri sana kuokoka. Na siku kuwa ninaokoka, niliokokea hapa. Na kwanza nilifurahi sana kwa sababu kuletwa jela. Hata sisi tugiuo ni hawa wadugu chao. Hapa jela ninaona ni kufiso tulifiso, lakini tusome mambo. Nilisoma hiyo mambo niliona. Kwa sababu tugiuo. Saa hiyo tulikuja tukachukua ni polisi. Wagikuwa wanatua, walikuwa wanashika nini, kisu, walikuwa wanashika nini, wakasema, tuasirio, tuguse hawa kidogo. Oh, ndugu zake walikuwa wanataka. Na nunaona ni hawa nilikuwa nina waita. Ninatoka kwa sababu ya maombi. Ninaomba sana Mungu na ninatufu. Ni kwa sababu hiyo kitendo. Hiyo kitendo ingekuwa ninajua, singekuwa hapa. Ingetoroka niende mahali ingine, niende nisukue watoto yangu, nimaweke mahali ingine. Sasa hii kivugo ya life zaza kama mimi, hii life ni baka nini? Ende kwa maana sijui nitatoka nini. Na ile kitu inanileka vio na niona nimekaa hivi, ni Yesu. Maombi tu ndio naobaga usiku na mchana, kufunga na kuomba. Hiyo ndio imeniweka hai mpaka sasa hivi. Ndio naomba hii serikali ya uhuru inisamehe na inionee huruma, kwa maana kweli nimezeeka. Mimi nimekubali na niombe msamaha na nisamehe nirudi. Kwa hiyo watoto waache kutaabika. Hii kivugo inaweza kuwekwa kama ni miaka hii kivugo ya rais. Tuwekewe kama ni miaka kama ile tu serikali inaona inavaa. Ndugu wangu kaage ukijua miaka fulani mwaka fulani unatoka.
hata angalau hata watu yako wakikuja hapa wako na hofu ati iko sukurani inatoka. Siku tunaonaga pa picha paya mbaya sana. Mtu anavuka anakuja na miaka 10. Anasukuma hiyo miaka 10 anaenda. Mwingine anakuja na miaka 20 anaenda. Wewe hakuna kitu unangojea. Okay, do you enjoy your work here? We enjoy. Yeah. Locking the gate for people. Locking and opening, controlling the movement of prisons. Yeah, okay. Yeah. Okay, thank you so much. I hope you've enjoyed the time you've been here. It was sad, a bit. Yeah, because we all want to be free, to move freely, but, you know, sometimes you're forced to be in prison because of what you have done, for instance, in their case, murder. Namwambiaga Mungu tukuhile nitatoka ile gate. Bye. Nitapiga makoti hapa nimwambie Mungu asante. Kama nimetoka kwa hii gate naenda kwa watoto yangu, asante Yesu. Na, sikawai siku moja ati naweza chiko nikuja kwa hii gate. Hata nikioba natubu, ninatubu makosa baka ya watoto yangu, nasema, hii makosa wacha niteseke baka makosa ya wajuku na vituku, wacha mimi nife hiyo makosa yote. Sikawai mtu moja nakuja kwa hii kikao. The biggest lesson I have learned today is that we often take our freedom for granted. 23 years, 17 years, all spent behind bars. Neither Esther nor Teresia know the day that they'll walk out of this gate, for they are in here for life, all for murder. My name is Karen, keep watching.